Citizen. Radio number 1. Katika mpango bomba mambo mseto round ya 3. And we have Ringtone right here. Karibu sana Ringtone, karibu kwenye mambo mseto. Ringtone ako sawa, anafurahi kuwa hapa. Yes. Le grand le chairman. Yeah, the former chairman. Wa gospel music. Nilikuwepo, sasa nilihama. Okay. Ningependa kwanza utangulize yale maneno uliyotamka. Yes. Unarudia hapa kwenye redio. Ulijirekodi ukatoa tamko. Naomba ile tamko ulisema sasa hivi. Sinasema yani mimi nimefurahi sana kwa support ya mafans wamenipatia kwa muda huu ambao nimekuwa gospel singer. Na sasa nimetoka kuimba gospel. Sasa hii nataka kujaribu. Nataka kujaribu kuimba nyimbo za love. Kuimba nyimbo za mapenzi does it mean from unamwasi Mwenyezi Mungu? Nitakuwa naenda kanisa, nitakuwa natoa fungu la 10, sadaka nitakuwa natoa hivyo. So nini ili-inspire wewe kusema bwana sitaki tena kuimba gospel music? Mimi napenda God. Na sasa shida naona wasichana wa Kenya hawafocus na gospel ama ile naimba, wanafocus na mimi. Can you imagine mzazi naamka napata DM yangu kuna kila siku DM 300, 500. But how can that stop you from serving God? Sitaki waende jehanamu. Lakini wanawake wamekuwa hapo kabla, ukiwa na bado hata wakikosa kufuata wewe, kama ni kufuata mtu mwingine watafuata tu. Unajua sasa shida, wananitumia mpaka mapicha za Uchi, wananiambia niwaombee, vitu mingi imenifanya nika backslide. So siku backslide nikaacha kuimba. Siku backslide nikaacha kuimba gospel. Wasichana wanatumia picha za Uchi bana. So umeacha kuimba gospel kwa sababu ya wasichana kutumia picha za nataka ku focus na Jesus. Do you serve God better ukiwa ndani ama ukiwa nje ya gospel? Sitaki kuwa distraction. Lakini don't you think kwamba kwa kuombea itasaidia zaidi? Sisi hivi ndio nitakuwa naombea. So tuseme it's a fact kwamba umeacha kuimba gospel na sababu yako kubwa ni kwa sababu ya wanawake. Wanawake sitaki kuwapoteza. Mimi unajua wananipenda sana. Unapata wananiambia usijui Ringtone wewe ni handsome, usijui ni mtall. Hata sio alipima height yangu wakajua mimi ni mtall aje. So wananisumbua bana. Mimi nimeacha juu hiyo. Are you serious ama hii ni sarcasm? Hata natoa nyimbo ya mapenzi next week. Okay, what happens to your stand for gospel music? Si kwanza nitoe hiyo ngoma, wakati nitaitoa mniambie kama napoteza time. Mafans wataniambia. Mimi napenda mafans wangu. Okay. Unajua hapa kidogo unanikanganya. Unanikanganya sana. Sidhani kama tukianzia hapa kwenye wasichana kukufanya utoke ili wa concentrate. Unataka wa concentrate. Kwanza hapa kidogo unanikanganya. Jambo la pili ambalo kidogo pia linanikanganya ni kusema kwamba unaacha sasa kumwimbia Mungu, unaenda kuimbia dunia. Unaenda kuimba mapenzi na hao wanawake hao wako huko kwenye mapenzi. Sasa si hapo ni mzuri, sitakuwa na confuse. Kwa hivyo umeacha ili uweze kufanya yale ambayo umekatazwa na kanisa. Unataka kuwa huru kufanya yale ambao umekatazwa. Uwezi yafanya ukiwa gospel. Si hivyo. Is it right to say kwamba sasa una backslide ndio yale mambo ambayo unasubiri usifanye. Ndio ukionekana kule nje na wanawake unabadilisha kama nguo, watu wasema kwamba mbona msanii wa gospel anafanya hivi? Nataka niwahakikishie kwamba hata kama naenda kuimba nyimbo za mapenzi sita change wasichana, lakini kama hiyo ndio itanifanya nipate bibi mzuri. Ya pili pia unajua sasa hata hii industry nataka pia kusaidia wasanii kama akina Otile Brown, akina wasanii wa secular kama akina Madayana B, akina Mabahati, akina Willy Paul, wote nataka kuwasaidia because wameshindwa kumshinda ni Diamond. Mimi ndio naweza mshinda. Sasa nataka tu kumtoa pia. Kwa hivyo azma yako ipo katika malengo ya kucompete katika secular music. Something that you could not do when you are titled a gospel artist. No. Actually hata mbona nikiwa kwa gospel hata bado hao wote nimewashinda. Mimi naimbanga vizuri kushinda akina Calligraph, hata Otile Brown naimbi vizuri kunishinda. Sasa ni kimba gospel. For real. So unataka kushindana na Diamond? Hapana, nataka kwanza unajua mimi nataka vitu mzuri, nataka magari mazuri, manyumba mzuri, pia nataka kuwa number 1. So unajua huwezi kuwa gospel artist tena useme
unashindana na watu wa dunia, kwa sababu msanii wa gospel hafai kushindana na wao. Msanii wa gospel lakini sasa tunajua tena unanipeleka sana. Unajua naweza kuwa bado ninaota. Wacha wakati nitatoa nyimbo ya mapenzi, mafans watajaji. Najua pia mimi sitaki wewe ni judge. Okay. Nataka mafans watani judgment wenyewe. Okay. So unafanya hivi kwa sababu ya kupush ni kiki. Je, watu ni sawa kusema kwamba kuna watu wanasema labda ni kiki nitatoa wimbo. So is it right kusema kwamba hii ni sarakasi tu ya kupush muziki? Kutoa wimbo aina gani? Hiyo ambayo umesema utatoa ya mapenzi. So umesema ngoma utatoa. Niko na nyimbo actually ni nzuri sana. Hata naweza kupiga line 3. Piga. Nini mpenzi, tema mate chini, nitalamba, nifinyie macho, nitasmile. Nini? Endelea. Hiyo ndio ngoma unataka. Basi najua nyimbo. Najua hiyo nikiwekea vocoder, baseline kick itakuwa kali. Hiyo ndio ngoma ambayo unataka kushinda. Unataka kumpotezea Utile na nyimbo hiyo. Kwa nini? Kwa nini mnanijudge? Hatuja kujudge. Mimi niko na mingi. Mafanikio yako yametokana na nini? Mafanikio yako. Wewe kufika hapa. Wewe mpaka leo watu kumjua Ringtone. Ni nani amekufikisha hapa? Si obvious ni Mungu. Ni Mwenyezi Mungu. Ndio amekupatia mafanikio. Umemtetea kwa miaka mingi kama miaka mingi. Kabisa. Napenda nimtetea. Miaka mingapi? Mingi. Okay. Wewe acha na miaka yangu. Focus na nimekuwa kwa game muda gani? Umwasi Mwenyezi Mungu ambaye amekufikisha hapa. Ghafla kwa sababu ya wanawake ambao unasema kwamba tena toka ili waweze concentrate. Unaenda huko kwa papo wako. Actually, hiyo logic sielewi. Actually ninatoka kwa sababu nampenda Mungu. Mimi wasichana wananiweka mimi then Mungu. Wananipenda sana. Kama wananipenda sana, nimeamua na mimi napenda Mungu sana. Nimeamua nisonge kando ndio waone Mungu direct. Ilagosa sogea. Ilagosa hajaenda. So kabla hujaenda naomba tu usogee hapa nini. Umesikia kauli ya Ringtone. Naomba kauli yako kwake. Ringtone. Karibia mic. Ringtone hawezi backslide. Na Wakenya mnisikie dunia nzima. Kama Ringtone ata backslide, mimi nasema Ringtone ya backslide. Niko hapa naye kwa studio nasema Ringtone vitu vyote, baraka zote Ringtone amepata kutoka kwa Mungu. Magari anaendesha Mungu akampa. Huyu Ringtone tu ndiye amekuwa akisema kina Bahati, kina Willy Paul wamepata vitu kutoka kwa Mungu. Sasa kwa nini? Ringtone alikuwa anasema wakina Bahati wameacha Yesu kwa nini? Yesu amewapa vitu, mbona wanamwacha Yesu? Mimi nasema hivi kwa Ringtone, hata yeye Yesu amempa hiyo vitu ako navyo. Ringtone rudi kwa Mungu. Sasa amesema kwamba yeye lengo la kutoka ni wanawake. What's your understanding of that? Wanawake tuko tunao, tunaishi nao, ni madada zetu na mandugu zetu. Mahali popote utaenda wako, hata kanisani, hata huko kwenye anaenda wapo. Kwa hivyo ushauri wako kwa Ringtone? Ringtone arudi kanisani. Ringtone unasemaje kuhusiana na hilo ambacho unashauri? Mimi nataka Ilagosa afocus na maneno yake. Watu kama yeye waachane na mimi. Mimi ni najua hawezi nielewa. Hata tukienda katika anga ya kiroho, mimi ni kama prophet. Ilagosa ni kijana. So aachane na mimi. Ilagosa relax. Ringtone ndiye aliniombea. Ringtone ndiye alifanya mimi nikaokoka. Mimi natangaza Ringtone huwezi anguka. Okay. Aya sawa. So ameongea katika kiroho. Sasa mimi ni saa hii ni secular artist. Naimba nyimbo za dunia. What happens to the songs that you release ambazo zilikuwa ni ngoma za gospel? Sijafikiria hapo. Utazifanyaje? Utaendelea kuperform? Ndio sio pia ukiwa binadamu huwezi kufikiria vitu zote mara moja. Hatutacheza. Twende kwenye break kujua rejea kwa michezo. Tunarudi na Ringtone. Msikilizaji Radio Citizen. Radio number 1.